Yeah, karibu Whizzem TV. Ebwana, kama ndo unajiunga nasi, please subscribe button nyekundu hapo chini na ku turn on notification kwa kubinya alama kengele itakotokea. Yeah, nakuletea habari inayomhusu Harmonize Harmonenga, a CEO from Konde Gang Music Worldwide. Harmonize bwana amekuja na muonekano mpya, muonekano ambao umewashangaza kidogo mashabiki na wapenzi wa muziki wake. Harmonize kama tulivyomzoea alikuwa anasuka, lakini baada ya kuingia kwenye mahusiano na mpenzi wake wa zamani ambao sasa hivi washachana, namzungumzia Kajala, tulimuona Harmonize akiwa amebadilisha staili ya nywele na kuwa ananyoa kawaida kama ilivyokuwa hapo awali kipindi ambacho anatambulishwa WCB. Sasa Harmonize bwana baada ya kuingia kwenye mahusiano alivyobadilisha tu staili yake ya nywele na kuwa kama ya zamani kipindi ambacho yupo WCB. Hivi juzi kama tunavyojua Harmonize alikuwa nchini Nigeria. Hasa baada ya kurudi Tanzania, Harmonize ametuonyesha staili yake mpya, staili ya nywele ambayo kidogo mashabiki wameguswa nayo. Mashabiki wameguswa nayo staili hiyo ya nywele, na kumekuwa na comment baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakimsifia kuwa amependeza, na baadhi ya mashabiki ambao wamemponda na staili hiyo mpya. Sasa kupitia Instagram account yake, Harmonize aliposti hizo picha ambazo zimeonyesha muonekano mpya ambao yupo nao hivi sasa. Sasa tukianza kusoma comment au baadhi ya comment za mashabiki wa Harmonize au wadau wapenzi wa muziki wa Harmonize zilikuwa ni kama hizi zifuatazo. Kuna huyu Vitimbwanga, huyu anakuambia umerudi tena huku kwenye mvi zako. Sijui unazipendea nini hizo mvi Makonde, akaeka na vimoji vya kucheka. Ya kuna huyu Nelati Jonilo anakuambia bro, nani kakushauri kuweka rangi ya Kongo, akaeka na vimoji kama analia hivi. Pia kuna hii comment ya chini hapo kama unaiona, anakuambia ushaanza kutia marangi makame. Halo balai. Pia comment nyingine inasema hivi, hiyo ya juu kabisa ambayo ni D_gladygirl, nywele hapana bwana, umeharibu. Pia kuna huyo wa chini yake ambaye anaitwa Shebi Mastori anakuambia bora umerudi kwa hii look, akanyosha na vimoji hivi kama amenyosha mikono juu hivi. Pia kuna huyo Charles Maudako anakuambia eti wanavuta mibange. No kweli? Ya kuna hiyo comment ya Paula Kajala. Hii sio official account ya mtoto wa Kajala Masanja, but ni account tu ambayo imeandikwa Paula Kajala. Mwenye anakuambia jamani, kuna mtu mwingine kaona mzimu, alafu akaweka na vimoji vya kucheka. Pale chini unaona comment ambayo imeandikwa Kajala Masanja. Hii pia sio official account ya Kajala. Huyo mwenye anasema du, kweli tulikubaliana upaki tena rangi kwenye hicho kichwa. Ya pia kuna hii comment ya Shimi Mwaka, huyu wa juu kabisa, huyu mwenyewe anasema ulistahili kabisa kuwa mwana Yanga, anaeka na kimoja ya kucheka. Sasa utupolo gani huo? Pia kuna hii comment ya chini hapo chini, hiyo comment ya juu anakuambia unazidi kubongeka mdogo wangu, punguza raha. Hello. Aya, huyo wa chini kabisa, wa juu wa pili kutoka chini mwenye anakuambia nyie hivi vinywele vya jeshi jamani, afu anaeka na vimoji vya kucheka. Ya hiyo comment ya juu jamani, samanini, naomba nisisome. Kuna huyo Sechela Nectar mwenye anakuambia over my dead baby, hawezi badili mtindo wa nywele. Bye Kajala. Ya sasa hizo ni baadhi ya comment tu ambazo mashabiki wa au wadau wa Harmonize wamecomment baada ya Harmonize kuposti huo muonekano mpya ambao yupo nao hivi sasa. Eh bwana, asante kwa kutazama Whizzem TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe button nyekundu hapo chini. Asante.